Kwa majina naitwa Leonard Richard Steven, nikishirikiana na mwenzangu Pius George. Tumekuja na ubunifu huu wa kutengeneza hii mashine inayosaidia kuchua alizeti kutoka katika hali hii, na inakuwa katika hali hii ambapo inapokuchua hiyo alizeti, then hiyo alizeti inashuka hapa chini, inakutana na upepo, inapepetwa, na baada ya kupepetwa hiyo inaweza kuwa tayari kwa ajili ya matumizi. Mashine hii inasaidia kutoka kwenye lile tatizo ambalo wakulima hasa wadogo wadogo walikuwa wanatumia kwenye kutoa alizeti, wanapijapija kwa kutumia miti, ambayo hiyo ilikuwa inachosha sana na inachukua muda mrefu sana. Lakini hii mashine sasa hivi unaweza kupukuchua alizeti yako gunia moja lenye alizeti za aina hii kwa sekunde, kwa dakika 6 tu unakuta umepukuchua gunia lenye alizeti za aina hii ndani ya dakika 6. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani imerahisisha kutoka kwenye ule muda mwingi waliokuwa kutumia kuvuna alizeti mpaka hali hii. Mashine hii itakuwa msaada mkubwa sana kwa Tanzania, na pia inatumia mafuta kidogo sana wakati wa kazi. Asante sana.